Na mtazamaji, wanasema ukitaka kusikia mlio ligonge gogo, na kama ni mvuvu wa pweza tupatane Mombani. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha tena la kuhuzunisha kukuacha Mombani mpweke peke yako, lakini usiye shaka kwa kuwa nahodha wako amerudi na amejaa kama pishi la ubogo kukupasha taarifa tendeti, fasaha, zakina na za kuaminika. Na kwa kuwa nimerudi ngamani, nitakujuza yale ya tezi na omo, na kwa kuwa ndio mwanzo mkoko unali kama huwa, hizi ndizo baadhi ya taarifa zetu. Jumba la poromosho Mombasa, huku wakazi na wagonjwa wakihamishwa. Naam, karibu mtazamaji. Serikali ya kaunti ya Mombasa imetangaza mpango wa kubomoa jengo la ghorofa 9 lililoko kwenye ploti karibu na barabara ya Belnasir kutokana na hali mbaya ya kimuundo inahatarisha maisha na mali za watu. Lazima kuwe na control demolition. Ili jumba lazima litaangushwa na jeshi. Na amri ambayo kwamba iliyoko ni kwa sababu ya wakazi wenyewe. Hatua itakayochukuliwa ni pamoja na uhamishaji wa wagonjwa, ambapo baadhi ya wagonjwa wanatarajiwa kuruhusiwa kwenda nyumbani na wengine katika hali mahututi kuhamishwa katika hospitali za Utangi na Portrees. Coast General Hospital tumetoa wagonjwa. Wale wagonjwa waliolazwa katika ICU pia leo wanatolewa, wanapelekwa katika ICUs nyingine. Uhamishaji wa kazi pia utachukua nafasi, ambapo eneo la umbali kwa kilomita 1.2 kutoka jengo hilo lazima lipatikane wazi. Kilomita 1.2, 1.2 kilomita kutoka hiyo nyumba kwenda sehemu zote ni lazima kutakuwa na evacuation. Itajumuisha sehemu ya barabara ya Digo, barabara ya hospitali, barabara ya Jomo Kenyatta, Mwembe Tayari na maeneo yanayozunguka hadi barabara ya Ronald Ngal. Vikundi vya usimamizi wa ufukweni vimetakiwa kusafirisha maji jirani. Gavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, amesisitiza umuhimu wa operesheni hii kwa usalama wa umma, akisema nikimnukuu, hili ni zoezi la kuokoa maisha. Tafadhalini na warai na nawasihi watu wa Mombasa, hii ni kwa sababu yenu nyinyi, ili musiweze kuumia. Tunataka kwenye kaunti kuwe na kitengo cha kushughulikia disaster kama hizi zikitokea. Kuwe na disaster management ambao watu watakuwa wameelimishwa. Ikitokea shida kama hii tunaweza kujua tutaitackle vipi.